naambia Mwenyezi Mungu saidia nchi hii, yangaa siasa itulie, na wale wako kwa viti waweze kusaidia wananchi kama vile walikuwa wamesema. Mimi mnajua tomo business leta Waititu ni mweze ni nai mzumbe bae bakazi kabete ni nai gavana wa Kiambu wenda ndo mutabia. Sisi ndio tulichagua hii Ruto, mnaona. Sisi ndio tuliongoza kampeni ya Ruto tukiwa kwa UDA. Na ile uongo tulikuwa tumeambiwa, mnakumbuka. Vile mahasla watasaidika, mama mboga, watu ya boda boda, pastors wote, hata hawa wachungaji wote walidanganywa. Mkumbuke vile hata hawa walikuwa wameambiwa, walimu wote. Na mkikumbuka, utakumbuka magano ile alikuwa amesema ya kwamba hakutakuwa na extrajudicial killing kabisa. Alikuwa amesema kwa wakati yake hakuta mtu hata mmoja ataweza kuuliwa na polisi akiwa hajapelekwa kotini. Pia alikuwa amesema hakutakuwa na ubomwaji wa manyumba, na akaapa sisi tukiwa na yeye. Hiyo yote saidi aliingia, alikuja akawa mtu mwingine, akipanua mdomo tu hivi ile anaongea yote ni uongo. Ikawa uongo throughout. Maisha ile tulikuwa tunatarajia ile iko rahisi, gharama ya maisha ikaongezeka. Watu wote wakakuwa wamekasirika sana. Akianzishwa na watu wetu wa Mount Kenya. Sisi tunaomba pole sana nyinyi ambao mkuchagua Ruto. Sababu tuliwaletea shida kubwa katika nchi hii. Tunaomba pole, mlikuwa mmeona. Na tunaomba msamaha kwa sababu hata tulikataa maneno ya Uhuru na alikuwa na mtu yetu. Kwa hiyo nyinyi mliona mbele, sasa tumekubali kuwafuata. Sisi wote tumesema hapana, sasa nyinyi mlikuwa mmeona vizuri. Na ndio unaona sisi wote tukikumbuka bila mheshimiwa Kalonzo Musyoka walifanya kazi nzuri sana na mheshimiwa Kibaki akiwa deputy wake president. Sisi wote tumeamua tunafuata mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akuwe rais. Nyinyi mimi najua nyinyi hamjaamini atakuwa rais. Wale wanaamini sana ni watu wa Mount Kenya. Sababu sisi tumeona marais wangapi? Watatu. Tuliona Kenyatta akiwa rais, tukaona Kibaki akiwa rais, na tukaona Uhuru akiwa rais. Sasa vile Kalonzo anakaa tu namna hii, mnamuonanga huyu atakuwa rais 2027. Kwa hivyo mjue muwe committed. Seriously. Aibu kama hii tumeona Mutuse anapewa pesa. Hata kama uzuri hapo sio mtu ya waipa, huyo ni mtu ya si chap chap, maendeleo chap chap. Na si mtu hapo kwa serikali. Sisi tunajua yeye si wa kundi yetu. Lakini pia hiyo kununuliwa pesa kidogo namna hiyo, alafu utakuwa unasaliti watu ndio waharibie picha ya Kalonzo. Sisi tunajua walichagua huyu kwa sababu Ruto na timu yake wanasikia ile nguvu Kalonzo wako naye katika Mount Kenya region. Wanajua watu wote wa Mount Kenya wako na Kalonzo. Sasa wanataka kumharibia, ndio watu wa Kikuyu wengine wanasema hapana, hata yule Mukamba anatumika. Lakini watu wameshajua. Na sisi tunashukuru sana. Mheshimiwa wenu hapa bwana Ibui amesimama kama dume huko kwa bunge. Akawatoa aibu, akatoa hakuna mtu ambaye sisi kwetu Mount Kenya tunajitahidi sana kwa sababu siku ile mjadala ulikuja kwa bunge. Mheshimiwa wenu huyu alisimama kama dume tano pamoja. Hebu tupigie makofi tafadhali. Alitetea huyu Ibui. Alitetea kashabwa na akatetea kama mwanaume na akaongea ukweli. Na tena mumeona hawa senators wakiongozwa hapa na Mr. Wambua, senator wenu hapa Kavindu, Maanzo, na wale wengine wote ma senators hapa wa wametufanya juhudi, they have made us proud. Wamesimama imara mpaka wakafanya ma senator wa huko Kajiado, wengine kutoka Busia wakasimama imara. Sisi tukiwa watu wa Mount Kenya tunashukuru sana. Na tena pia tunashukuru mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu kama sio yeye amesimamia opposition
Saizi siyote tungekuwa tumemezwa. Si mliona Raila alienda? Si alipewa viti? Wamejaribu kuitia mheshimiwa Kalonzo viti. Kalonzo amekataa. Amesema atasimama na mwananchi, na mwananchi. Na mimi niwaambie kwa sababu wa Kikuyu, nile sema na Asia ya Kikuyu ni ngei ngei ngei. Eka. You I go on the uyamenda. Gemea ya tene. Ya ibinda ya ngei na Kenyatta. Ne ya Kibaki na Kalonzo. Ezuni watu na atungie. You if you on the Akamba na Iko na Meru na Embu. Tuwe na Gemesu imwe. Nimuwa kwa tia. Tuwele tengali imwe tuwe team strong. Tongo se don't know. Ne Kalonzo, Musyoka. No uko ka atuike Muzumbe. Na Uhuru Kenyatta ya bau. Tongo se Uhuru. Tuwe na aketi imuni ya ijini. Ako hapo ndani ya nguruma ndani kwa hiyo timu. Kwa hivyo Mungu abariki sana na tuko pamoja na tunasema nirudia Mungu. Thank you so much. Asante sana Waititu kwa rambirambi zako. Kwa wakati huu Huyo amekuwa ni mheshimiwa Waititu akizungumza hapo kwa mazishi, ambapo ameweza kusema kwamba William Ruto ni msaliti na ameweza kuzungumza tu mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video ambayo umetoka kuyatazama. Sijui na maoni gani kuhusiana na alichosema Ferdinand Waititu. Je, ni kweli rais ameweza kuwasaliti ama ni sawa tu alichofanya rais kumngatua naibu wake? Na pia ameweza kumshtumu yule mbunge ambaye alipeleka yule mswada pale bungeni na kusema kwamba alilipwa pesa ili aweze kumharibia mheshimiwa Kalonzo jina, au sio? So asante sana kwa kutazama Wasosi TV. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe, na kuomba uweze kusubscribe kwenye Wasosi TV ili wakati wote tunakuwa na habari kama hii unakuwa wa kwanza kuipata, au sio? Mimi nashukuru sana kwa wakati wako. Asante sana kwa kutazama Wasosi TV. Hadi wakati mwingine, mimi nakutakia usiku mwanana. Asante sana.